Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu, na karibu sana katika ujumbe wa siku hii ya leo. Na leo nataka nikufundishe njia ya kupigana vita. Kama vile neno la Bwana huwa linasema ya kwamba vita vyetu si kwa damu na nyama, sasa ninataka nikufundishe njia ya kupigana vita, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Hatupigani kwa damu na nyama. Hatupigani kwa mangumi. Na vita vingine hatuwezi tukavipigana, tunahitaji msaada kutoka kwa Baba, kwa sababu maadui ni wengi wanaotupangia mabaya. Maadui ni wengi wanaotuwazia mabaya. Maadui ni wengi wanaotaka kuangusha ndoa yako, wanaotaka kuharibu watoto wako, wanaotaka kuharibu maono yako, wanaotaka kuharibu ndoto zako, wanaotaka kuharibu destiny yako. Na kwa hiyo tukisha jua ya kwamba tunaishi dunia ambayo imejaa maadui, kuna wachawi duniani, kuna waganga ulimwenguni huu ambao hawataki kuwa na watu wakiendelea. Na kwa sababu hiyo nataka nikaweze kukupatia andiko ambalo hili ukilisoma wakati unapigana vita, unatupa bomu la nuclear katika ulimwengu wa kiroho. Na nataka tukaweze kusoma Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 35, na tunaanza mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 11. Hili andiko wakati unapopitia vita unalisoma. Hili andiko, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, hili andiko ni bomu. Hii ni bomu. Unapolisoma hili andiko, na ni vizuri sana kama lingekaa katika moyoni mwako, unalinena kwa moyo, unalinena hata bila kusoma, wakati unapopitia vita vikali katika maisha yako, unajua kuna Zaburi ya 35, na inasema kwamba Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ee Bwana, ni ombi hili kwa sababu sasa umeshaona ya kwamba vita si vyako, vita hauwezani navyo, vita hivi vimekuzidi wewe. Unahitaji backup raya kayantu, unahitaji backup ya binguni. Na kwa hiyo Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao, sikia, uishike ngao na kigao, usimame unisaidia. Ninapenda sana haya maandiko, na yamekuwa ni msaada sana katika maisha yangu wakati hata mimi ninapitia vita vikali. Anasema kwamba uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Yeye ndiye yuko na ngao. Wakati mishale inarushwa, wakati mikuki inarushwa na yule muovu, Mungu ndiye yuko na ngao na kigao. Na kwa hiyo unamwambia usimame unisaidie, utoe na mkuki uapige. Sikia, utoe. Kumbe Jehova hata ako na, hata Jehova kumbe yuko na mikuki, yuko na ngao. Hili neno ni nzuri. Jehova yuko na ngao, na vile vile yuko na mkuki. Utoe na mkuki uwapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Sikia hiyo, uiambie nafsi yangu, Joeli, Bwana ni wokovu wako. Uiambie nafsi yangu ya kwamba mimi ni wokovu wako. Waibishe wafedheheshwe, magithio hinya, magithio kene, acio marenda guka gukurwa nawe, acio maragukirira, acio marenda gukunyarira, kiguke ngai kiroiga magithio hinya waibishwe, mahaifithio magena haivu na mafedheheshwe, magithio hinya theini wale twale ya Yesu. Wanaoifuatia nafsi yangu warudishwe nyuma, waibishwe, wafedheheshwe. Wanaoifuatia nafsi yangu warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanao
ni wanao nizulia mabaya. Mm-hmm. Wanao nizulia mabaya. Asho maragwe shiria oru. Wafadhaishwe. Mm. Mafanga mifango mioru. Wakipanga mipango mibaya inafadhaishwa. Ndiyo. Wakipanga kukurushia mikuki ya kishetani inafadhaishwa katika jina la Yesu. Wewe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini, njia yao na iwe giza. Ah, hii ni tamu. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Haleluya. Njia yao, njia, oh my father, njia yao, oh rakamaganda ribabosika, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Ya kwamba sasa hiyo njia ambayo wanataka kuipitia ndiyo waje wapigane na wewe, hiyo njia iwe utelezi, hiyo njia, oh Jehova ni mzuri, hiyo njia iwe giza, hiyo njia ambayo wanajipanga kuipitia ili wakaweze kuja kupigana na wewe wakati umelala, wakati hauoni, ama wakati hauelewi kuna vita ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wako wa kiroho, hata katika maisha haya tunaishi. Hiyo njia yao, Jehova aifanye ikaweze kuwa giza. Hiyo njia yao, Jehova akaweze kuifanya ikaweze kuwa utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Malaika wa Bwana amatengenete yoguo bereki bereki eh matiga ukinyire wasifike, yani malaika wa Bwana amewafuata unyo kwa unyo, wasifike hata mahali huko, wasifike mahali huko, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu hakuna kitu umewafanya, hakuna kitu watoto wako wamefanya, hakuna kitu ndoa yako imefanya, lakini hawataki kuona wewe na mume wako mkiishi vizuri. Hawataki kuona watoto wako wakisoma vizuri. Hawataki kuona mkiwa na furaha kwa nyumba. Na kwa hiyo, neno la Mungu linasema kwamba, maana bila sababu wamenifichia wavu. Bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Wataanguka wao kwa jina la Yesu. Sema hivyo, wataanguka. Tuseme wakichimba shimo tu kwa sababu ya maisha yako, wataanguka hao katika jina la Yesu Kristo. Uharibifu na umpate kwa ghafla. Uharibifu na umpate kwa ghafla. Na wavu alioficha umunase yeye mwenyewe. Atea wavu hilo, hiyo wavu aliyoiweka ikunase wewe, wewe mtoto wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, hiyo wavu iliyowekwa ikunase wewe, hiyo wavu itamunasa huyo aliyoiweka. Ate uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu aliyouficha umunase yeye mwenyewe, kwa uharibifu anguke ndani yake. I'm telling you. Hii ni bomu. Na haya tuko tisa. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana. Sasa sikia sasa. Kwa sababu Bwana amesimama na mimi. Kwa sababu Bwana amekuja kuninafsua. Kwa sababu Bwana amekuja akanipigania zile vita ambavyo vilikuwa vimepangwa. Bwana amekuja akatanova hiyo meza, akatanova hizo mipango za kishetani kinyume na maisha yangu. Na kwa hiyo, kwa sababu ya hiyo na mambo hayo Bwana aliyofanya, sasa nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Oh my father, kwa sababu kweli kama si Mungu ningelikuwa nimeangamia. Kwa sababu kweli kama si wewe Baba ningelikuwa nimekwisha. Kwa sababu kama si wewe, ile mitego niliyowekewa na hawa watu ingekuwa imeninasa. Hizo nyavu ambazo walikuwa ameweka, hizo mashimo walikuwa amechimba, Jehova, kama si wewe, kwa kweli ningekuwa nimeanguka kwa hizo mashimo. Lakini kwa sababu Bwana umenitoa katika hiyo mitego, umepigana hivi vita kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu, ama kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya ndoa yangu, basi nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe? Oh Jehova Mungu, Bwana ni nani
aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye. Naam, maskini na muhitaji na mtu amtekaye. Oh God. Thank you, Father. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa sababu ya hili neno. Asante Bwana kwa sababu ya andiko hili. Asante Bwana kwa sababu ya hili neno liliandikwa kwa sababu ya wakati kama huu, ili tukaweze kulisoma na kuelewa ya kwamba vita vyetu Jehova wewe ndiye utakayevipigana. Vita vyetu ambavyo hatuwezi kupigana sisi, wewe ndiye utakayepigana. Utachukua ngao na utachukua kigao. Usimame utusaidie. Utoe hata na mkuki uwapige wanaotufuatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Msikilizaji wangu, hili andiko lisitoke kinywani mwako, kwa sababu hii ni bomu. Na kama unataka msaada, basi pigana vita vyako kupitia neno hili, kupitia andiko hili, na ujue Mungu yuko pamoja na wewe, na vita havitakuweza. Hao maadui hawatakuweza, watakuinukia, lakini hawatakuweza. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Ninakupenda sana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.